wale mlio wafukuza watumishi wangu, mkome kama mlivo koma kunyonya maziwa mama zenu. Narudia upya na hili mninukuu, narudia upya. Msije mkanichokonoa nikafunga soko hili hata leo. Nasema hivi, msije mkanichokonoa nikapiga lock soko hili. Hakuna hata mmoja atakayefanya chochote wala kunyanyua kichwa. Inawezekana mjawahi kuniona vizuri. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa kwenye soko la serikali, mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Nyinyi mna akili nyinyi au mna adabu mlimelelewa ovyo kwenu? Mbavu sana nyie. Mkuu wa wilaya anakuja hapa na watu wake kuboresha watu, kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali. Nitakufyatua na utasahaulika. Msifanye mambo upumbavu hapa hata siku moja. Na nimeambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea, zomeni hapa. Afu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeni. Tunataka kuboresha maslahi hapa, anasimama mtu mmoja mjinga tu. Unakuja kwanza kueleza mambo upumbavu hapa. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani hili? Kaboresha kwenu huko ndio uanze kuleta mambo upumbavu hapa. Hili ni soko la serikali. Urafiki wako hapa na tutaendesha soko hili. Na kuanzia leo. Kuanzia leo muda huu nimevunja uongozi uliokuwepo. Kuanzia leo. Narudia. RPC, hebu simama RPC hapa. Takukuru mko wapi? Takukuru iko wapi? Sasa naagiza mnisikilize vizuri. Waliofanya mambo hayo leo wasakwe. Leo wahojiwe. Na atakapopatikana na hatia waende jela. Hatuwezi kulea ujinga wa namna hii hapa Tanzania. Hatuwezi kulea watu waliohongwa kutoka huko kuja kuleta mambo upumbavu hapa. Hatuwezi kulea. Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza. Hatuwezi kila mwaka watu wanakanyaga matope na anatoa pesa. Soko hili lazima liboreshwe. Na nyinyi wafanyakazi wote mlioko hapa, hakuna atakayeondolewa hapa. Na wala hakuna atakayepandishiwa ushuru wake hapa. Lakini lazima serikali ikusanye mapato yake. Hebu angalieni maumeme hayo yalivyowekwa. Yanapendezesha au yanafanyaje? Hii ardhi hapa, mimi hapa nimeanza kuja miaka karibu 15 iliyopita. Hakuna kitu kinachoendelea hapa. Nimeambiwa watu wachache tu. Sasa ninarudia mkome kweli kweli. Kama mjawahi kuniona mkome kweli kweli, tena mkome kweli. Serikali imeamua kwamba itakusanya mapato yake, itafanya maboresho ya soko hili, na ndio Mheshimiwa Rais anachokitaka. Kusanyeni lakini pesa msile, boresheni masoko. Hivi hebu niwaulize swali. Hivi leo nikiamua kufunga hili soko, wangapi atakufa hapa kwa njaa? Sasa mnaposhabikia ujinga, wakati mwingine hamjiulizi kwamba kuna watu wanasomesha watoto wao kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna watu wanapeleka matibabu mama zao na baba zao kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna watu wananunua nguo na kusomesha watoto wa ndugu zao kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna kina mama wajane wanapata maisha kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna watu wanarejesha mikopo benki kwa kuleta magari hayo hapa? Sasa kwa nini mnataka kucheza na maisha wakati mnaingiza kipato? Hebu niwaulize swali. Mmeambiwa kwamba soko hili mnahamishwa? Mmeambiwa mnanyang'anywa? Mmeambiwa mnaongezewa ushuru? Sasa nini shida? Kwa nini mnawasikiza wachache waliovimbiwa?
Kwa nini mnani wachache ambao wamevimbiwa? Yani mimi mkuu wa mkoa ni kuogope wewe. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nitakuwa sina adabu hata mbele ya Mungu. Ni kuogope wewe nani labda? Watumishi wote wanataka kufanya biashara kwa amani. Mambo masoko yao yaboreshwe vizuri. Kinatokea kijitu hakuna kufanya hapa. Jaribuni kuanzia sasa. Wazuieni kuanzia sasa. Sitaongea na nyinyi bali nitaongea nyinyi kwa vifaa. Nitaongea na nyie kwa vifaa, sio kwa mdomo. Wazuieni leo. Na mkurugenzi anza kazi. Anza kazi hapa. Wekeni utaratibu mzuri, kila mwananchi apewe wajibu wake. Kama ni 200 akusanye, lakini kwa haki. Na msome mapato yenu, tumekusanya bilioni moja, milioni 800. Hizi milioni 800 tutaka tutengeneze eneo hili au tutengeneze eneo hili baadaye eneo lile. Hakuna haja kuficha. Kama nasifurahia hela, nenda kale za kwenu. Sio hizi. Hizi ni za moto. Hizi ni kama maji ya betri. Mkisha kula mkashiba, msitaki kutusumbua. Msitaki kufanya jamani? Msitaki kutusumbua. Pale wanasema, tunaomba tujengewe miundombinu bora. Utajengewa miundombinu bora, hela wanakula wachache. Ndio maana tunataka sasa tujenge miundombinu. Na yale ndio malalamiko ya Tanzania wa hapa. Sasa Mheshimiwa Rais anaboresha masoko, anaboresha miundombinu ya barabara, anaboresha nini? Wachache wanainuka wanasema hakuna kitu. Sikilizeni ndugu zangu. Hili soko, hili eneo lote hili ni la Urafiki, kiwanda cha Urafiki. Urafiki ni kiwanda cha serikali. Mmenielewa? Sasa kwa sababu ni Urafiki, kilichokubaliana ni kwamba halmashauri anakusanya, alafu anampa gawio kidogo mwenye ardhi, alafu eneo pesa nyingine anatumia kuboresha miundombinu ili ninyi mnaofanya biashara hapa mfanye biashara katika mazingira mazuri. Kama hao waliokuwa nakusanya wangeleta maendeleo, mimi ningekuja hapa kutafuta nini? Lakini wameleta maendeleo mfu na maendeleo yao matumboni. Na mimi nawashukuru sana nyinyi wananchi. Nataka niwaambieni, msije mkaichafua Dar es Salaam. Mkipachafua Dar es Salaam, hakuna sehemu mtakwenda kufanya biashara. Ili nawaambia. Mpale vizuri na muione hii amani kama mtaji mkuu kwa kufanya kila kitu hapa Dar es Salaam. Sasa hawa chache hawa ambao walitaka kuwaharibia hawa. RPC shahidi. Nilimwambia RPC na kwenda kufunga kwa mwezi mmoja soko. Nilipofika hapa RPC akaniambia, "Mbona watu wanaonekana wengi ni wema kabisa?" Nikasema nimekusikiliza RPC. Sifungi mwezi mmoja bali wakinizingua nitawapeleka kunako stahili hao wachache. Na ndio maana nimetangaza kuanzia leo na RPC, hebu weka kikosi chako hapa kiwe kinapiga ruti kidogo, ruti namna hii. Haiwezekani gari ile iondoke bila watu ile. Nikisema nimevunja, nimevunja kweli. Kwa maslahi mapana ya wanasoko hili la ndizi la Mabibo. Na kuanzia kesho, mkurugenzi wewe ndiye unayeingia hapa. Mkirekebisha hapa, mkirekebisha hata kesho, mkiwaambia lipeni 500, 600, 800, watawakubalia kwa sababu wanaona kuna mabadiliko. Lakini hivi hata mimi ningegoma kulipa ushuru. Unalipa nini hapa? Mnakanyaga tope. Soko liko katikati hapa, soko la kisasa, linafahamika Tanzania nzima. Tunakaa tunatafiki sisi tuko wapi sisi? Narudia Mkome, nyinyi wachache. Na nikiwaambia hivyo huwa stikisiki. Kwanza kichwa kimeniuma usiku mzima. Ni nani huyo?
Yani mikono inawasha, naenda nachukua kifaa fulani narudisha kilipokuwa nafanya, yani inawasha. Nani huyo? Ni nani huyo mtu huyo? Nani huyo? Yani mpaka nafika hapa nikaa na bado yupo hapa au yuko wapi? Yani sielewi. Kwa hiyo naombeni mtoe ushirikiano kwa mkurugenzi, kwa sababu nia na dhamira ni njema. Mmenielewa jamani? Nia na dhamira ni njema. Mjue kabisa kwamba hela yako wewe ndio ilikuwa inafanya kazi ya kusomesha hao wachache, ya kujenga nyumba za hao wachache, ya kufanya nini hao wachache. Sasa ingia kwenye ramani ya serikali, lipa ushuru wako kupitia mifumo iliyowekwa na mkurugenzi. Sasa nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuwapeni huo utaratibu mpya ambao haukuondoi kwenye eneo la mabibo, haukupandishi kodi, haukuhamishi kwenye kizimba cha